kuna range ya bibe hivi kutoka Godoni. Na ile miti tunawapatia siku ya leo ni miti ya pixie oranges ambazo ziko mingi sana kule Makueni na zimeweza kusaidia wakulima wa Makueni sana. Tulipoangalia tukaona kwamba hiyo ni miti ambayo inaweza mea vizuri sana hapa Mbere South and in particular Mwea Sub County. Kwa hivyo tumeweza kupatiana miti 16,000 pande ya Mwea na 8,000 pande ya Makema, ambayo tumeuliza wakulima wote ambao wamepata hiyo miti waweze kuipanda, na wakipanda kwa sababu wamesomeshwa vile watapanda pia wachunge hiyo miti vizuri. Tumeangalia ni vyema tuanze kupatia watu wa Mwea Sub County alternative source of income. Hii matunda ni matunda ambayo inaleta pesa sana kwa wale ambao wamepanda, na pia kwa sababu ni grafted itakaa miaka 2 alafu sasa ianze kumea matunda. Kwa hivyo ningetaka kuwauliza wakulima wote waichunge, ndio pia tuweze kuendelea kuwapatia kila mwaka tuwe tunarudi kuwapatia.